To sio sio Bungoma, tuko hapa hivi vijana wa Bungoma. Hii ni indication ya kwamba si Nairobi peke yake, pia Bungoma tumekataa hiyo finance. Tumechoka kabisa. And we are calling upon our MP Makali, tafadhali reject your finance bill. Hey, wamama wote vijana, we are calling you upon to come and support us in this rejection of the finance bill. Kitu ingine ni hivi, tumeona kama uchumi umeenda juu sana. Tumeambia sana kama wananchi wa Kenya, swali wa Bungoma, so hii finance bill inaenda kubiza zaidi. So si kama watu wa Bungoma tumekataa, the changes are not enough. We want the finance bill itolewe kabisa, iende kabisa. Mambo ya tax tumekataa, mambo ya tax tumekataa. So the finance bill itolewe kabisa. We don't want any amendment in the finance bill. This is Bungoma speaking. Bungoma Gen Z, Bungoma Millennials, tuko hapa kuandamana kwa sababu ya the finance bill 2024. Tumechoka, cancer treatment cannot be taxed. Sisi tunapenda kupelekwa kala kala. Acha kitu cha kuumiza, most of the people hawajui kuhusu finance bill. Watu wa nyumbani, amkeni, kuna kitu inaitwa finance bill 2024. Yes. Mnajua wanaenda kuchukua mashamba. Hii mambo ya title deed is going to be cancelled, is going to be leasehold. Yes. Shamba yote inaenda kwa serikali. Bungoma, we have the highest mambo na teenage pregnancy. Hii inatokea kwa sababu ya mambo na period poverty. Wanaenda ku tax pads as it is. Wasichana wetu wanaumia. Sisi tulipiga rais kura. Na tangu akuja Bungoma, tangu atupigie tumpigie kura, tuja benefit na uongozi yake. Sisi kama wanabodaboda wa Bungoma tumechoka. Mama ya ugora za adu tutaki.